Mama. Gabiata, Vatina, Evin Jerimoko, Kamadra, Bitanga Makuedi. Ana tio kanyora mona esi jibweka ebinzo bibi ameji na makweli ona la kichoko kwa nesu nyande kichoko leka munu nyande chove nchoko ami jamozi ige esi nongo la jente na ila mariamu Bana sifiwe. Mwakoyega no yumwa tata. Ato mintu na rumu tangi umuchu yoyiga. Kole ndu na rumu na kwani ni mwegure mna kwana. Mumbo sabirani. Ando mwako ya wate miaka weta ni mie yemu. Tikanya saga ndra kumobe koto na komoro. Yemu.
Umawaiji na mbingu tunalisifu, tunalitukusa jina lako jioni ya leo. Hiwa tumesimama katika kapuli la mama Patricia. Maandiko yamesema wewe ndiwe utafuta machozi kwa wale ambao wanalia. Naomba ukafute machozi ya familia ya Patricia. Unapoweka mwili wake kapulini, wewe ndiwe utakuwa msimamizi wao. Ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Tusome tena maandiko matakatifu kitabu cha Mhubiri 12 mstari wake ni wa 7. Nayo inasema, nayo mafumbi kurudi ardhini yalikotoka, na roho kurudi kwa Mungu aliyeitoa. Sasa huyu mama alitoka mafumbini na sasa tumemlecheza mafumbini ama alidini. Na roho hii ambayo tunapumua ilitoka kwa Mwenyezi Mungu na ilisaa rudi kwake Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mwenyezi Mungu, Mungu wa nchi na mbingu, tunalisifu tunalitukusa jina lako tena. Yametimia yale ambayo ulitabiri tangu mwanzo. Mama Patricia amerudi mafumbini na roho amerudi kwako. Unapoendelea
na mwisho wa sherehe yake. Wacha Roho Mtakatifu atuelekeze ni katika jina la Yesu naomba nikiamini. Amen. Saini baba baita goche. Wale watoto wa mama kucha. Wacha kucha. Aha. Kumetiria. Sasa wale wengine kuja mchungo no bamura bali mwanga kole gasi kwa nafasi bali be family bako suka maega mo basi ke tabako ikara sapaka dua kodi I'm
Patricia. Samalieta Angur Quadocas came to Yonde Mama Dorothy Nero Mayete Jinse Chirichangumbu Yona Chiraiga, Asenkeiga, Asenkeiga, Yokoreto Colemia, Asenkei, Omana Winkeiga, or Romusani, Guavana Baito, or Yosir de Mamu Mabo. What to a letter and Mora, a so Colemia familiae,
ekiagera ubugima tomenyete twensi ngwe itaturi enkeye iga abotware ko koteba ngabana bari batire enkeye the brothers abo mwana yogera twachaga iga Leonida abotete ko teba nyasai tigate namo na barabwo no nya batire chintakana nyasai na ramo na barabwo otikatote namo na barabwo na baminta batuachaga abana tumaini group na ne timwe yende otogosa banyasaye atubwatani naya twakora titokora aiga lakini tobe tokora botambe na kuna kuomera na iga botambe incha samalieta nguru kwa Dokas kemto igonde mama Dorot ne romeyete jinse chiri chiangumbu igona chira aiga asenkeye iga asengencho yokore tokoremia asenkeye umwana wenkeye iga oromusani bwabana baito oyo sirti mamu mwabo otwaretire ngora asokore mie familie ye ekiagera ubugima tomenyete twensi ngwe itaturi enkeye iga abotware ko koteba ngabana bari batire enkeye the brothers abo mwana yogera twachaga iga Leonida abotaito ko teba nyasai tigate namo na barabwo no nya batire chintakana nyasai na ramo na barabwo otikatote namo na barabwo na baminta batuachaga abana tumaini group na ne timwe yende otogosa banyasaye atubwatani naya twakora titokora aiga lakini tobe tokora botambe na kuna kuomera na iga botambe nena uba na akwe jamwa ka tena iga ke gas bot ate aka yete tomata Hello. Hello. Thank you.
Shut up.